Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tupokee salamu kutoka kwa Rais wa Umoja wa Komoro, Mheshimiwa Azali Assoumani. Karibu sana. Monsieur le Président, Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli, Monsieur le Président Museveni, Mheshimiwa Rais Museveni de Zimbabwe, Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe, Monsieur le Président, les Vice-Présidents, les Ministres, les Ambassadeurs, Mheshimiwa Rais, Envoi et Qualité, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salam alaikum. C'est pas facile de parler après le président Magufuli et surtout après Monsieur Museveni que vous connaissez bien. Un orateur exceptionnel. Mais cet honneur-là, je ne peux pas le refuser, d'autant plus que j'ai appris quelque part que les ordres s'exécutent avant de discuter. Lakini hata hivyo sitaweza kuikataa heshima hii niliyopewa. Donc d'abord, M. Magufuli, toutes mes félicitations. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais nakupongeza sana. Et nous prions Dieu qu'il vous accompagne dans l'accomplissement de la mission que le peuple tanzanien vous a confiée. Ninamuomba Mungu akusaidie sana ili uweze kutekeleza ile kazi ambayo Watanzania wamekupa. Vous dire aussi, sans prétention aucune, que je me souviens, il y a plus de 10 ans, j'ai participé à l'investiture du président Kikwete. Nakumbuka pia nilishiriki kwenye uapisho wa Mheshimiwa Kikwete. Et aussi cette occasion permettra, comme il a accompli sa mission, que vous accomplissez votre mission dans de bonnes conditions, Monsieur le Président. Na Mheshimiwa Kikwete pia alikamilisha kazi yake, lakini pia tunaomba nawe ukamilishe kazi yako katika mazingira mazuri na kwa ufanisi. Permettez-moi, Monsieur le Président, de remercier le peuple tanzanien pour l'accueil chaleureux et fraternel qu'il nous a accordé depuis que nous sommes ici. Na pia ninachukua fursa hii kuwapongeza wananchi wa Tanzania kwa kukamilisha salama mchakato huu wa uchaguzi. Quand on est en Tanzanie, on est comme si on est chez soi, surtout quand on vient des Comores. Et pia nawashukuru wa Tanzania kwa ajili ya kuwepo hapa. Nous avons des liens, 200, des liens fraternels, des ponts de voisinage qui font que moi, ma délégation et l'épouse, quand on est ici, on est toujours satisfait. Et encore une fois, nous vous remercions énormément. Tunashukuru sana kwa sababu kila tunapokuja Tanzania, mimi na mke wangu pamoja na ujumbe wangu, tunapokelewa vizuri sana na tunajisikia tupo nyumbani. Je me souviens le jour du sommet de la SADC, vous nous avez recommandé que quand on vient ici, il faut épouser les Tanzaniennes parce que c'est de très belles femmes, de très belles filles. Nakumbuka wakati wa mkutano wa SADC, ulipendekeza kwamba tukija hapa lazima tuweze kupata wake tuwao hapa, wewe hapa. Kwa sababu sisi ni ndugu. Rassurez-vous, Monsieur le Président, parce que j'ai toujours pensé à ça, mais j'apprends le Tanzanien kidogo kidogo. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba bado nafikiria hilo wazo ulipendekeza na nimeanza kujifunza Kiswahili kidogo kidogo. Mais écoutez, comme je l'ai dit, le président Museveni a tout dit, mais c'est un devoir pour moi. Encore une fois, merci beaucoup et toutes mes félicitations, Monsieur le Président. Maswala mengine, Mheshimiwa Rais Museveni amesha yasema, lakini ni shukuru sana, ni shukuru sana. Mahitaji yao asilimia 80 mpaka 90 wanaitegemea Tanzania. Komoro kwa mahitaji yao asilimia 80 mpaka 90 wanaitegemea Tanzania. Kwa hiyo nyumbani Komoro kwa mahitaji yao asilimia 80 mpaka 90 wanaitegemea Tanzania.
Kwa hiyo nyumbani kwako, ofisini kwako ndio kwao. Watakuja na mambo mengi mno. Biashara amesema vizuri makamu wa rais, wanategemea kila kitu Tanzania, kila kitu Tanzania. Tatizo hatuna meli ya serikali inayoweza kubeba vingi na kupeleka kule. Meli zinazokwenda ni za sekta binafsi, lakini naomba ukaziratibu nguvu za sekta binafsi na serikali ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi na hiyo nchi. Fursa ni kubwa, ni nchi ndogo lakini soko ni kubwa kwa sisi Tanzania. Kwanza tukufu wa hii Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yenje za dakika kume na mweja yesane hunule ya Faransani jago koe sasi ta dakika kume na mwe mdili ikoni kubishoni oazishia na wazambe. Rimambia ni ya ukana ngaribi ya sizuwao bure, rimambia ni ya ukana ngarirumao ni maswalabwe, rimambia ni ya ukana hata suma ni ralikume hajojwa uruma ye Komori. Eka ipasa mru ya kiraisi wahe yensi ya hatu wa mhu mruajikaze na uraisi, mruajikaze na waziri wa ekonomi, mruajikaze na waziri ya finansi, mruajikaze na mawaziri wenji na mishahara, mawaziri kao kartuo na efaida ya hao. Ye kaipasa rambia ukana ngasima independa, renge independansi ngasina zaidi ya maha arbaini na mirandaru. Ye kaipasa rambia ukana nous sommes dans un pays souverain, nous sommes pays souverain, na hunu ye souverente yansi nge dependeo na mafumvu mengo shenda harumajana nansi jirani. Ira iswa hensi ya Tanzania mzade sulma hajitekeleza osiku wa leo inu ya ukana ye nsi ya Komori nga idepandeo eze bezwe zao, yaani ye mahutajio ya hensi ya Komori mengo shenda harumajana nga yala wao nga dependeo nensi ya Dar Salama. Nrongo ikao ye daula ya Komori wa rongo ziwa, nrongo ikao ye mawaziri wa Komori kejaka ulazimu wake mru ya subutiambe ukana ye waziri wa ekonomi, ye waziri wa dima, ye waziri wa msomu, na hunu mwishi ya ndo raisi wa Tanzani. Amba haina mba hindu ye Komori wanzao, bahata suzi. Suzi, gelazimu mru ya rengi ya mvio, yende Dar Salama, yende ya one doktori ya fanye tartibu za uka mru ya shinde ya towe suzi mnukavushe. Uka hunu, hata mbahuma, zinyo la hurwa, fula hoboha, mkuni, nazi, mbate, koshitu uka na uhutajifu wa Tanzani. Yabo kartuvumbua uo utuabibu, kartuvumbua eze mali za hensi ya hatu za ngamiao harima yensi ya Tanzani. Yabo karamba mafumvu mengo shenda harima jana ngangu hao Tanzani. Yabo hakanzambia ukana yekume ngangu hao harima ye diaspora. Almuradi mafumvu mengo miraru harima jana ye diaspora ya hensi ya hatu nguwabe hao wonti juu. Suala abonge ngarujuzi sao, suala abonge ngaruzi sao uwanduika o duwa aminio, uwanduika o duwa luna yeyezi, uwanduika o duwa hende sao yensi ya hatu, uwanduika o duwa jika zao na hende santi, uwanduika o duwa nao uwoni juska 2030 hoho. Ebaba nuye sirkali ima kotwari tini yao, yeba nwe haziwe ifanya o wambo ukana wafanya o hazipanda mana. Yeka hata suzi mnukavushe, suzi mdu ya baliliwa ya haja ya dingo mduka tushude itekeleza timpa kama mdu yende Dar Salama yende afanye utwabibu. Mwishi ya ukana haina mbahindu nga ituhutajuwao harma yensi ya Dar Salama, haina shido Komori nongekao kweli ya sirikali kono johana lesu ala ilo. Mwaishi ya raisi wahe yensi ya Tanzani nguanzo markabu ya daula holiwe mashirika eze markabu ziliyo zifanyawe eze bidhoan eze avyo izo markabu za kinafsia. Nguendo mbiyo daena sirikali yahe wahule markabu ya daula ya hensi ya Tanzani ili waendele na ugore ngaze mali ili
endele na ubere ngazemali za Komori habu ya ukana Komori ngazemali shaka zitsina wao zituma inde manaika ukana orenga wakati mingi wangaliza toku fuwahe ye Facebook FM ngaranzori juwe o andru ambao ya ukana ngabu mazamana wa daula ya andru ambao ukana wako jiremelea ukana yenti ya hatu seten peyi suvere e suverente ya peyi yu ukana mnaje eka kwa tushido jikimu kwa tushido jitunda, kwa tushido jimiliki, kwa tushido hata udeklanshe suzi mnukavushe, eka mnunge made, eka le suzi eshoshe ziia, kabati mnungo tartibu ya udeklanshe suzi mnukavushe. Epe ilo suveren, eka rukubalia na yokana, hantankuni mtamro, ngelazimuwa Dar es Salaam, nazi, ngelazimuwa Dar es Salaam, nga mwando jombe ukana sirikari mwando jombe ukana eyo emaraya doa tuanza walime yoti problemu ya sirikari e wizara ya hele dima eyo manailu ya mungu na nuhendi e kaleo le dima kalitsi e kaleo wanduka tuanza walime ye BJ tolao harima ya wizara ya hele dima hindi e kaleo kartushu do konjeleze mfi, shahata ireo ngebidiyo mdone Dar es Salaam, yendea hule ireo, yaje. Au walozi kwa tu sisa, ema na bolo wizara ya ulo zindi. Eka leo, wanungwa rohao, mdene Dar es Salaam, yendea hunde tartibu za ujamba. Yendea hunde toabibu, ya mfanya tartibu za utowasuzi. Ayo yoti probleme ya sirikali, sirikali kadofanya, ema na wizara ya unono, hindi, ema na hayo hindi. Inde malaika o imasfala yanu gelazimu usfala hamada linu ngedi gosi walona ya sirikali wareleze waeleze nro wajikazao rikubali okana rizipar jomba okana si nusom danze mpeyi independant karitima independant ntiro independant iyo yo jitenga iyo yo jikimu iyo yo jonesa okana ngasi mabana uka rijirume inde mana Ramba ukana, uwandu ramba ukana nti hatu ngyo suveren, ngasima suveren, karna ukubali wangu wa jewarirume, e suverente ya nti hatu ngyo na huu. E baba nesirikali, mwajo jibu, ezambishiha, e ila error diplomatiki, e sirikali mwajo kwa ujibu ya kontrere jumayu zoro nao, auye kao duhanza wa riposta ya mwaspala hamanda yala, ya mungu ndao wazingama nyetena o wakomoro. Almuradi, imaspala yanu ritaha abonge, rijuzise, haukana wa ukweli, risa, zisa zivenua jajanze, wala wanurika hundu warengao ze mikro, ima waziri, wabaze nkalizi, wabaze faswa, wanurika hundu wa shangiri yao, rambo ukana ruaru maiti jipei, yanzaya, rijikimu, omjikimu loko mori, e daula, ima dhamana he daula, Enti ya hatu waende sao namnaje. Yenti ya hatu waende sao namnaje. Ye maudu eka Tanzani wangu wa mkataba waho na Komori. Enga rendonda. E maudu eka Tanzani wabaya ritendola pitani. E ujoswani suzi kalitujwa uroha. Enge mruhindri. E maudu, eka Tanzani, wabaya ze nazi, wabaya ze nkuni, wabaya mbate. Inga swanu hindi. E suverente hauka jana, sedi mame cheka wadamba ukane, e maudu sebu shinijo ubalo. Leo, zila wawangani hae, yira iswa henti ya Tanzani, hazitekeleza ukana, mafu, Shadan la ilaha illa Allah, shadan Muhammad Rasulullah, basi wanadamu, mafumvu mengo minane huenda mengo shenda, harumajana, ya komo, ya hebe zue, ya huwa komori, ngazila wao, Tanzani. Ndaze sulma, hazamba anro, mafumvu mengo minane, huenda mafumvu mengo shenda, harumajana, eze bezue za komori, narishilie mdaze sulma salimu, hazamba anro, ya ukana, haina bahindu, ngai hutaji wao, Dar es Salaam bahata mrenda tsai haja ya utoa suzi mnukavushe ngelazimu mrende Dar es Salaam na hunu ngaraboka na ngasina madhamana wa viazao mlenje watao makoti
izo joka na ebe anuma zamana wa utamalishonga wanuma zamana wa utrienzi harumadene ewanu ambrolona hurma neensi ekazi ndazishia wanu zo kweli na mdramie haukana izo mitide na haba na mwishira isi wa hensi ya Tanzania bibi Sulma Saleh. Komoro kwa mahitaji yao asilimia 80 mpaka 90. Na mwishi yao namna ya haba Komoro ya mahutajio ya hao ya waswili mengo minane hata waswili tusini. Ya heze bezo zahe mkomori na rejei bibi Sulma. Komoro kwa mahitaji yao asilimia 80 mpaka 90. Wanaitegemea Tanzania. Kwa hiyo nyumbani kwako, ofisini kwako ndio kwao. Watakuja na mambo mengi mno. Wendao, wandao, haina ndongwanzao, haina ndongwazuta jiao, ngwajao Tanzania, ngwajao na namna zinji. Ngawendao ha unono, ngawendao ha biashara, ngawendao ha msomo, ngawendao ha tumo, ngawendao endewa taratibu za ukana, walawe masuzi, izo pia, gizo wansi juu. Na ridunge, enamna rais wa Tanzania endeleo. Amesema vizuri makamu wa raisi, wanategemea kila kitu Tanzania. Mwishio, haina bahindu. Haina bahindu. Haina bahindu kisa hao Tanzania. Makamu wa raisi, wanategemea kila kitu Tanzania. Kila kitu Tanzania. Tatizo, hatuna meli ya serikali. Haraka, tatuzo, hakuna meli ya serikali. Na mbeze haraka, na ribeze haraka, ritahe meli ya serikali, hawe okana eze meli zibali yao ze bidhoa, eze meli zibali yao wa Komori, eze izo pia eze meli za kinafsia, garanzao, wanzao tahe meli ya serikali, ili waje warenge bidhoa ya huwa Komori. Narendele. Hatuna meli ya serikali inayoweza kubeba vingi na kupeleka kule. Meli zinazokwenda ni za sekta binafsi, lakini naomba ukaziratibu nguvu za sekta binafsi na serikali ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi na hiyo nchi. Fursa ni kubwa, ni nchi ndogo lakini soko ni kubwa kwa sisi Tanzania. On a trouvé wahe ni Facebook FM, c'est une triste réalité. Na hunu ngarona wandu ambokana ngo wanao hasibabu yezi. Ngarona wandu ambokana izenogo Komori ngizo njema. Ngarona wandu walo tayari wafe hasibabu mathamana wa daula. Ranzibala hata mpaka la basaini. Karna wanda. Karna wanda la wanua liyoleo. Sha eba nwe suverente sisi ngarjuzi sao. Ye suverente ilo na yenti ya hatu hindi. E maudu Dar es Salaam wabaya. E maudu ikuwa loko mori wazia. Haukane mana mafumbu mengo shenda haruma jana. Uwinji ni hao ya bu mengo mirandaru na matanu ngondao haruma unonu. E maudu ikuwa lo ulaya wazia investisima ya hao Komori. E maudu. Shadhan la ilahi lallahu wa shadhan muhadda rasulullah. Mwala tukufu wahe ye Facebook FM. Eba gane sirkali mwajure nga ukana. Engenu ika sirkali, ika kweli rika masuvera, kaya kweli rika ma independent. Makal mahamada yala, kejeka ulazimu, ike ambasador, hawike ya wakili ya nsiya hatu wa mwiti ya Tanzani, ya rapelewa, ni wizara za barazabu wanze, ili farante Tanzani wajeleze, ila mirongozi ya ambilwa ni raisi wa nsiya ya Tanzani. Ebe manuwa kwa urongoziwa, waishia, au haka urongoza majulungwe, na maswala abu ya maswala mandarini. Ebe banu maudu ya mkalmani wa ya sirikali. Mujuka uja ya kause emirongo zila na mna inrojina. Eka haja hamba izo kweli. Ngarete pandeo. Izo kweli sirikali ya kudufanjao. Enge waziri wa nima bazabari. Enge waziri wa ulozi bazabari. Enge ya waziri wa honono enge habo bazabari. Yeka hata suzi mnukavushe. Nge lazimu mdarengi anvio. Ye waziri wa ekonomi enge habo bazabari. Eka katushi ndo hanse reali haupara ealo mwanze anjia shangu toho. E waziri wa mso mwangi yao bazabari. Ani hema waziri wa ntipia. Wangala tukufu wa Facebook FM. Bandia renge o wakati. Dakika 15 rifanya imatarajam. Si urenga omrongo rinika mdada biswalihi. Ya tukubalia parwa mbabachenko ya jone sena ujamua. Harima suala hamada lini suala ikao.
Liru ususonti piyasu wa Komori, taukana, nyondela lazimuri juwe, uambao ya ukana yentihatu ngoi suveren, uambao ukana yentihatu ngoi na mazamana wa ifikiri yao, rijuanza wareleze jumaizu ikawandu raishi ya osi kwa lewe. Mdana biso alihu ajikubadu parumbaba chenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu wa durudin. Barza masiru. Khairi salam alhamdulillah. Mzaze sulma Hussein wahe enti ya Tanzania. Hazithubiti shahaundro ya ukana. Mafumvu mingo minane uhende mafumvu mingo shenda haruma jana. Yahe mahutajio yahe Komori. Nga depandeo na enti ya Tanzania. Haina bahinru wa Komori. Wa ihutajiao ngelao Tanzania. Yabori yele wa yaukana. E kama udu Tanzania wabaya. E mikataba ya hao na Komori. Maudu wa Komori. Ngwajo ula wazembine. Eba nuwangu walona enti. Walona ezi warumayo kana. Ngwafanyao jitahidi ingabo. Zemali ingabo surverente ingabo independansi. Independence ya Komori ndio harmanogo hindi. Yesu verente ya Komori. Ema waziru wa lobanu. Mwafanya uhazi hindi. Esha hao. Lutodo menyazi malize daula. Lutodo trenzi ya romanene. Awanu. Ebala waishia izu warongoziwa. Aungo juhunda maremarafu. Wajuambe na mnaindwa jina. Kinyume. Yae mafoto neze selfi. Walo jumofanya. Harmazen tiza hule mengu maksusu. Da harmazen tiza imara. Tiza mtsanganyo. Zaki anabu. Darabiso alia jukwani paru baba chenko. Gano mrongo. Marahaba menji sha tifunda na nafza devone ishiye mwanama ikawo ndo mkalimani wahe sirikali ikawo si ujwa urega mdongo vanu. Mm-hmm. Aukayami ujiri wa hadisi ekari jihundu vanu. Aunga unge onesa uka ikanja mwishia miutabiha mwanama damiri. Naha. Aunge emalaho ya miyoma hili agarantile zima nande sirikali. Mm-hmm. Mimi miwona yuhune sambabi ya mihima ya marahi. Abo nge abo. Kahandana ndo kawande suala alinea kawla adhimu ya litende ye. Demana madamiri ya uka linsu ala lahahe. Chao liwo kuntendezaka mkubali. Linsu ala la siyasa, la sirkadi, la siyasa. Haulinu liruhu susonti. Mwanyasi mdada. Liruhu susonti sha ye ulomini dahole wo. Naam. Damiri. Awele jorone seheli lewele dahole ndao yende ulo mwenye dao lewe praranda la karijata sa yende ulo mwenye dao yendele afonge yako mimi malapa drudini swala lika tuntabisha hakuwa ukayaye mkalimanuwa ya sirikali halmo mjitekeleza haini shafumbulo ayemamba ukaya sikari do komandeshi sikari do komande vidibi sirikalika do ula soho sirikalika do ula put sirikalika. Atari mwanga la izindu za Komori pia kama simbe mikao yo jukumu ya sirikali sha izindu izo pia zo jukumu za hema bazat baha tonono kochi jukumu wa sirikali hehe likao no wajitekelezao abongeabo mimi ujuzisa ehe yeha ma ema waziri ma direkteri ema jawa kanti mo biro hula ewa na wakana tizendini auka olio kwa sirikali kati namba likao yofari ni vosoni mwae uhuswe maraja waha waitashi ya maraia chensha hundo mobiru esha hundo mjawa kaze zebei ala ni wa manao ni mabahazazi uhusu zebei zaheze nungo izo ne bahazazi ni ukomande mbahinu mfuweheli ya komande ya jahuzi abongamu mimi mwanao badrudini emwananyao tola hede hambazila auka emwananyao yeka limijimi sha ye kuangalia enamna e le nima lidofa nishiha haruma enti ili enti ya hawe juu ya shiro helo hanga le namna walozi e helo walozi enamna walozi wa juu dofa niyazi hao ili walozi wa hawe ya shiro yo kinyumene enti ya hatu auke enti ya hatu nikanti uka ya mlozi ya jidemerde ya jitashi henge mbendio taa yende ya alowe ya aje ekangwa unazofanya wajua mdungo shindo ringa mkazi ya thamani abangawa mimi upanduwa hangu manaba dhuludini yonde hevilele wa sirikali ya Komori paraporo ya sirikali za mtizini wa jine ikawungu hafiliha ili bati makimbengu harumenti ya hao abangawa mimi upanduwa hangu na mfikiruka ebe za sirikali kaziti na fungu panda mana haruma eshembengu ya lazimike haruma ya tiyamaki yonde hevimi imi mjione sauma na mba dhuludinuka esirikali ya kumwa yoke na mnima wamba hindu ya mwanchi juu mba hata silarado wa limabu mwanchi juu
Harumajana nanti ya kijeni. Kwishiano hasisindia. Mara ya mbili hata nraru. Hamba haina bahindu. Haina bahindu. Amfuan. Haina bahindu. Yekomori ngedepandeo na Tanzania. Zejanibu zonti pia. Mafumengo mina ni harumajana. Mengosheda harumajana. Na hunu. Gabu wizara ya lima. Ndungonda hulunkuni. Kujwa mbambate au nrovi. Gabo wizara ya unono. Ndugodo Tanzani. Yeda hude tartibu za uroha suzi. Ekale suzi katuhut. Suzi mnukavushe. Ndumpa shio anvio nde Dar es Salaam. Yenda ambe doktori yoko na hunda tartibu ya untowe suzi vushe. Ngasina wizara ya msomo. Uwanangu wa rohao. Ngasina wizara. Ani. Ze wizara pia. Ya ekonomi. Ze nungu pia. Yemanu mafuvu mengoshenda harumajana yansi ya garanti sewani ntiwanya nyao. Yemanu mjikazo. Yemisha haraminene. Yema garimanene. Eze biro. Yemanu mazamana alwaru menti hatu. Ngoo yao. Haugota nti haruma deficiti. Haugota nti zenti haruma manene. Angalie delegasyo ya baliwa. Randeza mbao haruma nti ya Dubai. Walo zaidi ya wanrujana wa shaikun. Ndanda biswali, warengwa voma na nesirikali, bieza mvio, loteli, visa, indemnite, na hunu, gari depandeo mafumu mengo shenda, karatushi ndo, hanta mkuni mtamno. Ndanda biswali, eba nwa nungwa rambia wana mnaje, Rais Magufuli mgunjo mrehemu, hafanya maha mitanu, ya manda kaja paro roha, harumaye ntiyahe, huende harumaze nti njeu. Nwe nti yae haruma maha mitanu haiheza kujuu ondire travaya fanyiroa zaidi ya maharubaini. Mdada biswali. Manawaba drudini ekare ndo wana rondondo. Mara isimagabi wa jaharuma nti ya hatu panda ya maha mitanu au maha sita. Misafara migabi ya raisi wa hatu yifanyabu onze haruma maha mitanu. Kito umkini shivoka raisi wa hatu hafanya misafara haruma maha mzima. Harumama hamitanu heina usiku hapa ya msafara. Aunga regomo hamzima ya urenga haruma misafara. Gonzi harumama hamitanu mahasida. Aunga tikahadana mbe hili. Tikahadani wana sokaya. Yekabatira isi kaungu rifikirio. Mfikirio nti. Okay? Isi akatu kaya haina mwezi. Yematajiri wa yonti waliwa zenye ushuru za hawa. O lewatiti lewahu. Gela o ujire nariani uo. Nusuhati ya haruma za kwati za haa nusuhati ya hafanyi misafara hapo siyeti yone hedelele wawe na mne raisi mkomori ya kan na wanore tiduwa zoka mambaka sifadari za kahunu za kahuza mewu za kamunika wali majimewu za razambatera za atendio watu nilavani ata zengini baka za pinidi za kaweata za kufanya wangua waka na shahula shaka utosha yeti. Yule mana rijusi sababa sa inumba tijua muka. Yewa nukutila zi hali. Ndele mswali. Yewa la. Valera isi mtanzani. Kajaka hanza ya rongoze. Ima zamana wade ula wahe sirkali. Ya hatu ya ukana. Ngo omidu. Ngo depandeo nae. E kama uwe maeze fronteri ya he. Bawa kumaru kwa kuhanza ya. Manamba tunu. Ekujo. Valenge. Si hakaba la. Jole makoti hombra kwa ula. Ewa. Mwamba jola hiki. Balenge azalia kabala, bantuchwa kabala kabala. Kaze kabala. Basi balenge ya kabala, ajore makotu ukaya, ukaya zamana ulaha rogowano. Ajore wazo kabala zamana ulaha kahunde ya. Akahunde ya ukaya, yewanu wewe nga wepradidaji, yewanu wewe gorumonti ije, ewa wakumwao wanandu hindinomu wakubali, omwe ndo unu. Wono, shai hajore wazo, ajore makotu ukawala hamtukuza, hamrongo zango, babu mkatabangu omwema, abumdunga nungu omwema. Hachonu wazoka, abu hamdea, ukaya, hata mpogo,
irunde rovi piaka tenozi tashwa Dar es Salaam na hizo pia zikauli makomodi bahia kwa jore mahindi mukaya ya kuha mtukuzi au ngeo mimi manamba turudini karadine suala lile wo ntirizue hakuyu au kasoti piaka lele wawo ukaya karitina mawaziri waheze hazi sawaneze zi changa sina mbawa ikawo ziwanisi wazehansi wa mahala ili watu orenga zenye ushu rizinoka zila wananyema baaza ziwani yonti zetabeuzi uwa dozi tuha kwa utahambahi uwa jawa ulizo wa komori wale ndia zenye ushu rizo wafanyeza plejiri zao chakati na nywaziri zizepandeoneze hazi ukayawa ni waziri wa ulo zinele lima abole hazi maende mbio ya angali olo ziwani yonti ili uwa komori wa tifamuru au angali ili uwa komori wa tifanzaya au no gabo mawaziri ukaya zimu ismu zehantiwa ili heni shidongi ya arumayeti rasha msaada shidongi ya wonte rashidongsa wa hondani wa shuonga liye wa shami ise walenga watoma boshonio ndeli nende wale swalali ni mwanamba duli na wawo nga juwawo amkako edanjo kiri unikiwa sodiri na shuma wa mbao sodi ike kunja sodi ike yabo wewe ngo kikurukamu ngo donda mapesa yabo ngo donda mkua mbao sodi deshuma kunja sodi mbele msoli ila engeika nsi ya jikimu engeika nsi suveren ilo suveren maisha garanda ukaranga sima suveren engeika nsi ilo na madhamana waonao haya wako ujwe fasura rongo ziwa makani malake jajuka ila insida diplomatik wabobo badrudu eba nyo mbawe jurnalistu do mana endelea kuna tu mbawe jurnalistu do mana ukenyo denazi wakubadi wakubadi ukanga we jurnalisti ihabo zilamo o ijo kansida diplomatikisi kwa wala hambaze kwede wala hambo kanga nyo maharami hati eni mtahaunga mjoba raunono rambenrohula ramajiakuno hainye mbendumu itahao ya kaula adimike yinde heliwa numlio gamjoba nsituwa tumta mita na we ardi ya komori onjema je yamu nunga mjoba numta mita ya kwa nsida diplomatiki tofanya teko kwa jombo andrawa ya bada chombo kende azalia kama la jore makotu kaula rongo wanu wakawana mjoba mjira nsida diplomatiki wakawana mbaza kwevi wakati wa mutati rambawo kaya nizendi goza mboka bije ya maha ifanywa iloha ma 30 miliari 100 miliari kutujua kutuona vani rumilo waka kutuona fukolali kwa liyo mana haba dhudini lakudwa mahali kutuona msada wala pitali wala asha garmilo hao kota hao mwa Dubai mwa harmaze ntiza ule mengu mwa harmaze letori za luxe zaidi ya onrujena wa hamsini wa wendoa ni kwa harmaze letori indamnite biye za mviyo matembe ya boku artujuaji vala kutuona ntia zifanyi waweka na itsona zila zaliwa na ntia watiti wa kombiyo ndemilio Garonawe makatkati ya hulwa o, garonawe ani ze surfacturation, zafanyilo onikoru, garonawe ani, ya wakartuona je? Tatibu yo kaya, hini wakati wanji ya en miliani, haruma enti ya utuwa miliani, haruma enti, woto fanyi hamkonti, manda unga rifanyom na hivini jau, leunga rifanyom, alunga rado msafarare, nerafanya jau, leunga rado, yunga rado, hini wa unga rahanu, wende wa arume 30 milion, awe 40 milion, warenge 80 milion watumba bashoni iyo de heli ntidi yo mwana wa badrudini abongeabo karadima na badrudini be yo de heli mkomor inketi na daba keti na ndufumo chaheni mbiada la komor esangu wo obanze maliza tu zinjiao keti na mashinda abani joka za shindani abongu tu shindana chakabati uchuo na mwana wa badrudini oka ikahono wangalie ekami mwa mahame omyeshi wangu wa mahame lilona mahaya uwaza Natuwa na maha mewasegi walopitani. Natuwa na maha mewasegi walisi. Natuwa na maha mewawa hajunga jawa. Watuwa na maha mewasegi waulozi na wakasi na miji ya kilozi. Natuwa na maha mewasegi walimu na wakasi na miji lima. Amo yonde halema babukia ya niyoma na mama. Ndana mishwali, vanu ukweli nga sina madhamana warifikiri liyao. Au nga sina madhamana ikao. Umumu hao,
haina bahandu walo njizi warumhono warenge njizi ebebanu ila iswa Dauda nuandu wa mzingiza ujokana wakati kweli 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 wakanti wakati wafikiria yenzi ne mazama na wadau ne maraya wa hensi ebebanu mtutoma doi azali mtutoma doi shade de mara iswa vira ikazi ndri enamna rienshio namna rienshio banu eze conseil de ministre kwa ambilwa zahaina usiku vanu kweli ngarende sono ndolo na uwezo ebe hizo razona leo dada biswali waziri wa mahakama ya rege placer procureur de la république procureur général ne procureur de la république ya dieu ya devoile ajali ya jiri enquête iliyo ya rege placer ya procureur ebe zile zo zo kiri ani vanu kerson de swani ndago la mantonto vangare de swani wa rwaliyo au vanu hata mimi na we ingeri nkose zamana zao rijoze de sandro nao bana biso ada jo kwa roba bache ba drundi bana bana bati jaru masiasa na bami kama zo waziri endelea endelea we waziri akaranu ke akaranu e kando tunda na kenti mo bi o biro na ndio la flanuka anzi haja na ndio la flanuka anzi haja na ndio flanuka anzi haja o mezi ufe ndiwe menji hiyo kwa tu ndo shinda manama ba drundi okay ndezi lo armaids na wengo unokaka basi waziruni kwa blast ye haru mozi hafanya hati harume plasi yae shangwano harandayamula ambazi choza hae ambazatu mpasa hafanya zatu mpasa atomu iso zibali hata zisimo nsi razira isi wada ulata zibali hata zisimo nsi amunga mimo anama badundini amande ya liwazamba pamsi ndesirika li inubai beshwa azadi hata gandra hata gandra shangwano ndesirika li zavira inde mana kwa emareja wakoma ni warandraia watu jua endovi de tokawa fai shanga robo duo kaya mwezi mukaja kuweza uka haini jamaya hatsoebe hanewiso adiso abonge abo wakati lo muonu sha kwenda ekani steifara rijana steifara hasibabu ndo delebombe ramomari nike mruwafe woi rijana steifara kwenda mwezi mungu dore shelea yari nikeza manekao gujo Mujo wangalia yenti yake na imani ya hiyo ti yenti yake ikaero manawa badu Marami mingi mbrada biswali hiyo shukumari poro mbaba chenko ranzile hiyo montre hiyo wajitamka Wanga za tukufu wahe ye Facebook FM Hamani kawainda ya hatu warjura za eze anteni za hatu Warjua beha hiyo nisi ekema nyasi damir katina hundiru wa kisharia Mkini shahara ingo mbrongo Yajitamka ya maswala amadani Mwanyasi Damiri salama. Tujibu pole nono. E mwanyasi Damiri mkinishia ukana. Gena ondro kisharia shanga rjore jeza. Narjola uzahamara ya bili ilirone. Ya jitamu kejumwezo yuka ondo ya fikiri. E mwanyasi nge onduri. Awa rjore nga ye telefoni hamade kawaida. Rirejeze iho Marseille iliza hai emanyasi sagaf ya jamwe arma ompango hatu iliba hai ya onese ya hai fikra marujuli zianti mnatida hivyo Marseille. Halo. Mwanyasi Sagafu, salamu alaikum. Alaikum salamu alaikum Badrudin. Barza masiri. Salamu alhamdulillah. Mwanyasi Sagafu, armompangu hatu uwalewinu, ridungu ya duskuru, ya raisi wa Tanzania, Bibi Sulma Hussein, hajitamka yokana mafuvumengo minani hunde mafuvumengo shenda, harumajana, ya mahutajiyo, ya hezi janibu zonti, ya henti hatu, mwa depandeo nenti ya Tanzania, ya zaliwa. Nchi ya Tanzania ya itendea. Yabore hilo ya ukana mafumbu mengoshenda haruma jana. Garde pandeo na Tanzania. Haruma janibuzo onti. Mafumbu kume haruma jana. Wakomori. Wade pandeo ni wakomori walio wanze. Eba banu wala onromboka nangasi na endepanda. Wala onromboka nangasi na suverente. Wala onromboka nangwa na yezi. Nguwa rumao nguwa endesa onti. Uwakubali ya ukananga
ani yensinge downro yabanisha downro dashi ekata suzi nukavushe ngilazimwa mdere Dar es Salaam yedaunde taratibu za utoa suzi kwa jamba zetu jina manyasa saga marama Badrudini ndio ngakukurutar male swala hilo inolibabishio wa Komoro waende wao watelewa yao bala umlema kunda wala wauzema zamba wadala neze fami chafikiru kaya awera isi mtanzani hawewa chafikiru kaya wanrika o wazingare mafumbu mengoshenda harumajana wa o yode jaspora sheikali ole suala la tanzani jaspora ya jaspora ngwabehawe mapesa sha imahutajue hana usiku haukana mruka li mapesa mruwewa mrenda humbahindu shaleo Tanzania nga hulao mkuni nga hulao mbatse nga hulao mhogo nga hulao madaba nga hulao zindu nguenda wafanya utwabibu mduwe de hasomo mduwe de hajamba mduwe de ani de la vie quotidien eka hamba wangwa depandeo kajama mdurega mapesa yu wameshe sha hamba wangwa depandeo ndi manambe ukana ezemeli zilo iho izomeli za shirika za kinafsia abaha wanzomeli ya daula noili ya shinde esirikali ke haraka wajibu ezemaliza wa kumore zenda wiyo kutuna kabo ni rieke la verite hukama leo sagafika wanazemali kubesha mdeza hau mbaba hau mwana mshu hau shahende wazwa hule mba hindu ngebidu ya lindebe hazazende Dar es Salaam ya hule nge mwade ngebidu ya pashonde Dar es Salaam e mwana wazwende likodi nge lazima ni Dar es Salaam e mwana ani kutuna kezo nizwe kwa vumbu wa mwanya si sagafu Nafikiri kesho ni za kuvumu washaka na mtu ambaye tofari wenda mno kabisa kabisa. Eze kweli ufaro na mno heze kweli manyasi sagafu. Hizo si heze kweli. Ayo mati wa kweli. Endelea. Shaka si kweli za kamilishia sababu kwa wakobori ngwa limao ngwa lao ngwa nao. Shaiba gongo ya wa mankia harumema hasita inu. Ndo tranquilite wa ushinda wa juwe heli wa ishiwa harmeni jia hao ni malawi ya hao shaye masunzu ya la Dar es Salaam ane zengo vizava hizi watuwa hiza wa shilimoroni zivao hizo msu aminu kaya ule mafubu ya rongolawe kandu pali wa unu unu la jesu dakoro na abuma sikini par kontro wa mtonama haini manza ankili moraya bakini mwadi wa hea kweta na juwa uya do mbamba vizaa za telefurani weka zungu hunazi siniiza mana tuonoa mwona Dar es Salaam wa njia haruma yeje basa inu wa zenyapatingi zo hau inji donko nchuju wafu wa vembe ya yeshifro ya humba hizo na ulivye maiti holopitali izo pia gazi njiao haruma izo pia gazi njiao yende namna yansi haina msi tona watu ndi wangazemba ukanani ustono animle mengu seranale emano walone zoma na yansi hatu wadongo jiremele ukana yeti hatu ndio suveren wadongo jiremele ukana garifanyao jau mawaziri wa unono mawaziri wa dima mawaziri wa ulozi mawaziri wa ekonomi ebanu ekenti hatu ngedepande ono walobonze na litu hamba mengo mitanu yao mafumu mengo mitanu harumajana yao walo Faransa mafumu mengo mitanu harumajana ya hentia Dar es Salaam ngeabo ima zamana wali okomori ima waziri prezida nema konseye nema ganesha hawindi manyasa agafu Ivano wawe badru dini wa nzori rejimu na mnaje tano tote zor joshi na rejimu ni zor duvendea masiwa ya komori ya langa nga depandeo nema raia walo haruma yenti wana rambiwa ukayabala hena raisulo haruma yenti wumendo yedao ne zetuambia ya lonizo na wala maministri la memshozi ilangeo depandeo na wala wangu maraia ikawu walo haruma yenti Walema ministeri wanu, maraisi wanu, matijirini, wala walinga na ne populasyo iliyobo tijuyu, ne populasyo ya hati iliyobo tijuma na wabadrudini, yosa wasa wanuangu wana warumuo, mana ngonu wao deja, ngobalangwa nilau hanzaya, ngobalangwa nilau hereo, ngobalangwa nilau habia sharazi loani. Shongwangu wa uboroha, wawarema koti, kuhuja, wadowarema bora, Yema ya boya robi na kusi zosi uzamba na singa riwonao harumaze ntiza munia za avance ngariwonao heli ye maraisi ne maministiri wa shangaziwa ne maraia wa uwa shinuwa renge uhara na mjibali omwema na mendele omema
Donc, il y a des gens qui ont des sens, ils ont des théâtres, ils ont des zivos. Quand ils ont des gens qui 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 ont des gens Chaba suwa lo dar salama upati haruma corona wa haruma marsha ya huwa kumori wawo. Bumono pitali, malizi nji ya basa wali visiwa. Bumono pitali, maifizi nji. Banga mjuni kwa turuwa mil euro yolo pitali. Mirini kwa nekati mil euro, awesek mil euro. Ya hele kiesi, yejuisa yengele yao. Abasa kalsubira haruma mfumo ngo tushia wafumru dar salama. Na tukurukari kana maha mirabu mine. Izo kazijaka ujiri. Upandewaye za hula. Lila shaka bake business ya smoku kesi mwangu wa madhama na wa serikali wa lowenji. Nera isi wa ikawo karjamkuba lisi wenji. Shange hego zishambu. Harumeye zini. Wala pia kwa unaze business za hao, neze shikuro daferi za hao, neze markabu za hao. Wazile za iyo wa mauri mru ya hulambezi nji. Yazile za tombe yurutuji mwenye wa tombe wa uto rambana umbani. Afugela vima wafanye krizi harumeye zi ilo wa komori. Wa sede zemangozi nula harume dar salama halezi kaule mushini habaye mushini korona ija toko tiyo izo bezori jimu lwa ule geba nuwa lona esirikali o wani yao ezinyo kana zanungunga zenda onro esirikali ngo fanyo zanungoza hao ekaleo kabati justice kabati amani kabati mbahiru hula kabati unono kabati shilio kabati ani geba nuwa nguwa wambao kana ezinyo da onro. Uwandu walona toma ya na emergency. Uwandu wano kana hazamba nroba la Rais Azali ambao kana mguyesheleo ya Diza na Riel. Hende haruma investituri ya Rais Kikwete. Hajari jayjuzi haruma investituri ya Mgwa Mrehemu Magufuli. Oba hanuda balababu. Lewenu tuwo kajakopea izo Kikwete yafanya. Kajaona izo Magufuli yafanya. Shaha jale ongari depandeo nensinu. Gebanu wandu wano wanunga utabirini, wanuanu kweli, wanuanu wafikiruye enzi, hau wanurikao, haina wanu walo mali, wabahe mkaribu. Mwanyasa gafu, ele shirika, lahuri mwone, ikawondo la ulwa, lilo independa, lilianao na Komori Telecom, iyo banki ya nyumeni, huri mwone, ikawo, mwanzao hata mnguli la taksi, mruyende ya doli baharma, ya telefoni yahe, Azali harenga halinika, le directeur général ni unume wa abo ulio uwo mumwalika umbozi ko renga mloze ye mwana mwana mshwahe ya rohondo la ni juice ani haina bantu walo pesa watungo uji kurudisha ye bantu wa nondo fikira we ntse au wanu wanu wonao izahao manya sagaf no no azali ne shukudisha ne ze tami za ahe wala tu wanu wa fikiria wo ntse kisho wa juo kaya wangamiza ye ntse wangamize marahia wa wanu wa nji lazima huu wake haruma isimashamali ya ushunjilia na utahedirensio ya huma halalika huu waduka hinda waishi mezimali hizo haruma vya haweka unga unamuho chawa utuwabika unga wadufa ni asantima pisewe sawajiju ukaya haini sawadufoto haneye ziyo ya huka tina makazi haruma ye masiwa ya vela vima malizunjiliwa zunjiliwa chaha maskiti kwa mada hili rizambao ya munga vo magwamana wa mila nga vo mafundi nga vo muwa mashababi kaungo na misomo ya daraja za haju mwondo wa wonti pia wa baema ato mwama kwa tuona chaizu wa onao lukaya nga redo haruma emergency nga meyantu kuruka emergency iyo yeti denamna ya emergency nga ruonoze ntize do haruma emergency doko afungia vo manama badrudini lesu analini ngilo haujiro chaha maskitifu na kwa ya kaya atawala wahi mbabi ya shara makomerse ikawe yezia komori kejaparo komande mbahingu kejaparo saidiye ye makomerse wahaja wa profite corona wa warejeza gingoni wa komorisa wa uwa lo haruma tabu na ujiro au ima ye jaspora ilo haruma tabu na ujiro abasa ilito shinda ya vele hambahingu umhunu wa ali numbahizo wa ali kao mwenge ba nduwa uluwa haali habariza habutoleo haurahisi ya huo mwa katiumra jokano pando zimambake na faida chata huo wendeza huo hivo watungore mamiziki hivo
wone DJ wa Osam Rao wone ya rasa ulu abatori wa hao harmaye umano dawani wako loleli ya woe shantori wa heze tora muzahava salona ye uoma za musamra na umana mtukufi kao rika hunu rika mtukuza huwa komoriho jimlifu heze finasmazi njine ze imashuli zinjine ndini abasa jaro horo harmaye zi abwa mzima esare ni hashantori hare ni abatori leiwe na zaliwa tukore mabani abogabo hamasikifu ele suana linunga juzisao ruzisao komori ya madelu ruzisao vamia ni wakati nima mtukurukale suana linunga nirejoo wa komori wa oo mkaya hudu walo tayari wabele hoho zimuna moyo rawe jafa abogabo ngebido wa swime shenge azaliho lai hohuja hoja hahaya harumro wa komori wa zingize hahaya kameni hau handroko shuina jana za hone sote ukivuao za mina ya tinukaza nangoka zijoto kontinyehe na mna inu manama badrudini shaho jahahe mudokula zigelegele mudore matwara burana iwe yare mwiyo ya hode maezi jirio zonti pia ngariwe jukuma uwakomorira angu gerjeri wasiriwe yare gayenti hegozisha mvuhu wala yode fikira nini niyono manama badrudini marada menji manyasi sagafu ranzida iho Marseille wajitamka wangala tukufu wahe Facebook FM mpango watu hudungu ungandeli yanga rajota hamzima mingoni mwema zamana wakisiasa washindi wale leze suwala hamanda linu ye impact ya juka ifanya harma suwala hamanda linu eka nsi ikana winji wama zamana na ubirlis emanyasi mkinisha wakana nge harma mesajiri narajore jeza yanteni rimpare ili ya ji tamke armaskala amaladi ajo eseira ngali kajo parisa manyasi rimike ombongo Mkinshi ya wakana emanyasi nge haruma onduri yago wanza tukufu wae Facebook FM Arjure jeza ye mwenye wampango Arjure mda jeziza e anteni Ritzahe rimnike omdongo Ya jitamke haburi juwa ya wakana Ye makatiano Eze nongo kazi tinyangu Arjure mesha antonto e anteni Ranzida iho Mbahari kwa wande ya jumrao, ili ya jitamuke au kana na vala wa rais kolena za lasumani Narjondo yenda kidogo, kidogo Mzengo ndo kidogo, kidogo Masulano ya hea maka tsime mando Arjuta harimtahe dakika nzima Manyasi tonton E masulano ya nguha Manyasi tuika wa alipara Shema sujano ya wahi ya tawa Ngarjo mika Mayasu ripara, assalamu alaikum Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ngasila sana lo yukwezi Oye de mwananyo mwamadila banki Mayasu mwamadila banki nga na omrogo utkanza uzambe wawe Mafufu mengo shenda haruma jana Yenzi haa tugarte pandeo Nensi ya Tanzani. Harumaze mbawa zonti pia hula wananera isi wa Tanzani. Ya weka rukubaliana ima funfuku meharumajana mduwa kumori wa liyo wanze. Ye suverente liyo harumenti ya hatu. Ye independasi liyo harumenti ya hatu. Ibanu yenti hatu ngiona sirikali. Ngiona daula na mawaziri na wizara.
ngwana mana hindi e kangarde pandeo no alobonze warive haurende rahule aurime manyasi madiraba zamaluga jore salam rabbi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh resalmo de kaudo ardunga oyago na tordunga oshitikra za harshu zavivini rande homage mbaba hodzima wa hensi hiyo mzee Julius Nyerere mbwa mrehemu Julius Nyerere Kikwete naam Julius Nyerere mwezi mbwa ndiye kinga mjana tukundas na John Magufuli kawe yafanyimeno mwezi mbwa wa rehemu mwezi mbwa ndiye kinga mjana tukundas na zjar de zambe kwa inshallah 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 tamwa hensi ezavi ezararuba nu banwa mati bomana mabadru amchuzodo zirepete anga wandrikao wamba mapatriot owahe darmat gabwandrikao wamba matreta owahe harmat matreta wanga wandrikao wakati banu mokwatina kwatina banu kutoka uyonzi wa hapilisha au tots deze enterza haune ze famiza hao kwatutawa kwatina komba mabanu abu armwenunie mara iswahe munini ya mchosite wa wahafawa mudu wa rehemu kwa kufanya komba nziro ya chukana ngwa mwenye watashinde wa irene ile washinde wa developer tashinde wa sibala bono cha vanusisi armwenye yake singa si wadio au kama mozi si mkomo koma spedir si wa komorira ndise si kaumu si tuzata na si kaumu très difficile harmoni même parce que vanura isika raisi ka jadu dosha animara ya waoranzi mara ya waoranzi wana warandwao ngono raisi rona ese entreto oi treto mhu che mara ya waoranzi kushinda wahinua rebandike mbango mwezi mekao kaitushinda ya hindi kaitushinda ya hendaya wana chidu ngono shauhe nizwe ndao mwa chumona uka zerunga zendao na wana mwongo warandwao kwa chudwa kama manada mwyo mwa chai botasi manada mwyo na shaula mtana manada mwyo yone hili yone manada makumyashu bon chati zenda wanaze noze de kalmona baya yakka zenongo pia arma samport arma samport c'est 90% la dépendance na Tanzania et ya kweli ya kweli dépendance no la na bona mokana ngasina mami ngasina ministre wadima ngarjiwa zao na souveraineté ngarjika zao yokana vanonga fanyao jau banu ngasina wizara unono ngasina wizara ya dima wizara ya ekonomi wizara ya ani Mwenyezi madira banki. Mbebanu, kweli, ukweli, hata mruya nzoende ya hunde tartibu ya utowasuzi, ilazima rengia mvio, haumeli ende Dar es Salaam. Mbebanu, uwarikazao, uwajusema kurnundu, uambauka na ngasina tsinga reiru mao, uambauka na situasyongo su kontrol, uambauka na rirunji harma peibei heya, uambauka na roo harma ye zenti za masikini. Mbebanu, wanungu atrawa wakomori pudro matsoni, Manukanro aunda zilandrabo zamba ukana wala kulihali ndrabo haramu shambu jo ukana wakati mruha mba nozivukisha mru. Manyasi madira ba. Unarifu abisha manama batrudini zenogo katinya kwa nonsi yaki. Pourquoi? Paske yu nzika o kaitu produize. Paske manu sisi sika tu produize ata mbanducho kwa yonsi. Ya mkena ukiri produize interior brilliant hee kati kaitu produize. Ito nabu. Parce que le projet intérieur brut, il y a des classes micro-classes. Il y a un monde qui m'a dit que les gens qui ont été payés, ils ont été payés. Si, si, l'économie est là, il y a des dépendants qui ont mangé bien, ou à nos parents. Mais on a mangé bien, on a mangé à Pélibar. On a mangé à Pélibar. Ça serait mieux aussi pour contribuer au PIB et pour contribuer au PIB. Parce que va nous circuler sur les cas, ça nous a pas de problème. Azali mudofanya azali kano fanya mbango toka kasuko kati yao sete mercenaire wonge yao habeha missionaire ni zetu za Europa ne mareka ya jia destabilizenti anga bizenti yonde ya jia roho ya wajia pashoka darua kia anga ni wanati ya wuhedi mbudoshi na kontribuwa kwa ya hensi ya kubwa onda wa mbao ma na namoma jevye na chujo kabla chitobea mapesa baani kwa msa paske mbo jomo badru ka en 80 pardon en 78 Ya projet intérieur brut ya hatu ya komori rikana a peu près $6 rika a peu près sana kapuver wakana $587 en 75 si rikana $6 ya bon karwa kas daiga na projet intérieur brut ya hatu
n'a pas pu venir avant mon différence. Si c'est Hatusi, il n'a pas pu venir. Ça veut dire qu'il y a un problème. D'abord, pour contribuer à ça, pour contribuer à ça, si le hasard, quand nous devons faire un gros chat, on va nous manger vers le rouge. On va chercher à contribuer. On va chercher à faire un endroit contribuer. Quand on doit jouer à la haze, on va créer la haze. Eh bien, nous, on a créé la haze. Na rumbre ndava namba ngukreya hazirono nyanya swenje lwa kreya hazula kwa tsule nga simwa ngwa inziwone ze empona la mandazi njina ndini wa rote abo koma koma vale sur manya samadi la banque c'est vrai tsandani la jute yo tsandani la jute yo parce que c'est vrai yonga yanga miza wendo tombaze ze o niveau ya heze empo da komwa ka hedim ko c'est vrai nda da da fanya projet de na société ya chia réduire chômage ya contribuer ni pour être une belge ni ite équilibre bon ça me go de mari ma empo ata ça ça fait partie de mana bokana et le gozinu zo kazi ti très très difficile parce que yo ni ando de chia bokana et ni go pas chia ça ni avant de pas ou chia ni da da créer az wala ngoma bayer ma patro wala ma bayer wa chishina ba do ala na mabsha wa jazamna contribuer au projet de reprise wa chinewa saibi wa joana société wa réduire pas le chômage mana banoni à la base banoni comme nous hazi le circal yo de la hazi cha randala isoi kano pa rojo shani te kwa abo de bana bishle ya shia contribuer pa le banu le cas wa la barrière de fond wa la ma wa ma diaspora c'est pas que en France ba nous diaspora c'est pas comme dugo paranta jo que quand dugo londo au Mbulo Mexique, au Paraguay, au Venezuela. Manyasi Madira Bank, ngari tsao samaha, renge manyasi tso ino der salama har manjaz interneti wa 14 regelan. Maramba manyasi Madira Bank. Ngarjo urenga yanteni renke manyasi tso ikao ngujihundro har manyasi ya Tanzania Julius Nyerere, har manyasi ya Kikwete, har manyasi ya John Makufuli, nana wajao ndaze Sulma Hussein. Manyasi ripara nzida hiyo Salam alaikum. Kweli mimi nadarabu kishaba shirumi uwashe maraba mejimu wa ubari kati na mo asons shale sualeta ulu wa raisi ya laba angilo na bawanda rekao zendili zundi rulaha na hiyo nikao viti ya leo nukwa itarajamu na auka hiyo itarajamla ule uho kweli hamba rungu za kweli hamba ndongo za haki auka ya kawangalia kuharumaye bije bije ya ya maha ya tozani ya komori getoa otro san ya komori getoa otro apursan ya mali ya komori ingia o Tanzani na bije ya Tanzani ya maha yu bije ya maha mitanu komori nango hamba kwevya ukana haina mba ndongo haina mba hino ngele o Tanzani haina Mandongo chakawa si umano pia mazura wa Tanzania. Sha ilo nchirura na yonu kaya haone sawi mara wa raisi, haone sawi mara wa mkifikifrensi ya hae. Hau kaya kwa ukweli milu hamba bo baduridi na hirmai mipangwenu kana nga sina problemu kumora hapake tina mkudwe hazia kawa ya zamini shwa ipani. Balana kunziro kawa shi hamdia istiri. Kanya hayo tukaya ngemi video video kursa yo kompo au ka komorio tiki intisha ndio na ndio na mana si internet tiketi jamu na mani kao ngemi video tika yanu rinda tatibwa kena mleni kujulipo mehezu mzahawe vya manawe kumwa vya wajirele Manyasi yemawasiliano kati ni maro endelea halo endelea a prepare kami a
Mwanyasi ima usuliano ya hekati mema na juu sayeri mtahe ikema usuliano ya rengelea na mwenyelea mwanyasi alo na mwenyelea ye internet ya ahu mkirisha kona kaiti njemandro mwanyasi ye mwanyasi ujumuru harma yenti ya Dar es Salaama ye mawasiliano kati memandro ndi manekao kartushido mparisa hali ya lazimu ye mawasiliano kati memandro ya he mwanyanyasi kufu wahe ye Facebook FM e mawasiliano ya hema nyanyasi katsuro ha mema mema indi manaika o ngarjo unguwe mawasiliano ya hatu sinae eka ngarjo shinda rimbejeze yelini ronde tartibu Hello. Mwanyasi Damiri, salamu alaikum, utawa urangariye, salamu alaikum. Alaikum, salamu tukoku Badrudini. Barza masiri. Amani sama. Kwa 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 mwanyasi Damiri. Mwanyasi Damiri, harumu mpangu watu alo inu, urihusu suwanti pia, juma hizo razishia, ikawa lazimu hena mzimandasi, ya jishangaze ya rawa emihono, ekema kalima, ya tekelezewa na raisi wa henti ya Tanzania, suwanti pia rewa ishia. Mafuvu mengo minane, huende mafuvu mengo shenda harumajana, ya heze emahutajio, ya huwa komori, harumaze janibu zonti, ikawa sisindria, hamba haina domeni wa depandeo na Dar es Salaam. Ntika onga sima independent, ntika onga sima souverain, ntika onga sina daula, onga sina wizara, za lima, za ulozi, za ekonomi, za msomo, za unono, za ani pia, gari dependeo haruma mafuvu mengo shenda haruma jana na nsi ya kijeni mafuvu kume ya hatu surulogo nze ebanu walio haruma yezi walio waendesawa ya daula ebanu shwafanya uhindini ebanu maudu eka Dar es Salaam wabaya kumoringa suanru hindini e maudu ya he kumori hindi e suverente ya hensi ya hatu mpei suveren yoyo ukaje mpei independent yoyo ukaje eka ketushido jikimu shenge dependeo na nsi wanze mwanyazi Damiri Awo, anda mido kusukuru ya watu ndiwazi, wana nyuhu, wana nyuhu adamu. Endelea. Masheta mbeleke kanga mbongou mama endelea duwa wana nyasi olu yao. Endelea mwanyasi tabi. Mispanya. Endelea. Yonku, shaa, makababenji. Shaya shikala lewe nungyo mziro suru mwongwa kusha anga mdofana trati mundogo si mwana mkumuwa. Endelea. Mtulongwa si mwana ustene mungu sa mwongo si mwana mkumuwa. Endelea. Mweze nje maza kumuru uoneze meza kumuwa. Endelea mwanyasi tabi. Walumana mabadrudini. Yo kweli sa. Naam. Walumana mabadrudini kana mlana uza kweli ngabo ministeri kumoja. Sheze ministeri zonti pia kamchungi e kamchungi kiri na into chile mishina kamchi binga sina ministeri kumena mwejo kumena mbili kisiwa. Kabati ito meni nzima hako haruma ministeri ilone hazi hayo hina mnaladi. Kimikaya kamchungi trompe mese ministeri. Ilo namba posto babiti tirjombo kaya inunge fana ohazi na mna ya lati mbesende minister des affaires étrangères haufana hautahili sada ya hao ya hao uomo waligo watu magosho vinyao endelea mese minister des affaires étrangères wakani rungu zuru haubo nze uzo vina zinga zinga nao au minister des affaires étrangères mbese uwa ufane ze hazi ena mna garabimu Sono mwaze faina zahe eze sirkali za virabo au tipia eze sirkali za virabo. Shana mwemini nga uministeri ya ekonomi, nga uministeri ya defansi, nga bo. Ministeri zingi zidabla sisi wakumori. Nasimaranya wakumori kajaparo na manufaya mzima ya eze ministeri. Shana mwana damu walo na makatikati ya sirkali. Nizifamiza hao. Weza wazingiza wadulio shiro. Ata mkomo nga mshiraka ekan ele mshiraka tibi 2008 nga mbulano para
à mes hydrocarbures, ça veut dire que le directeur général des hydrocarbures, ça veut dire que le directeur général des hydrocarbures, ça veut dire que nous, si on a dit que nous avons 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 Si بعد الوهاب بعد رئيس الجمهورية الأمريكية تفوز زمان الزناولة هذا الوهاب أفكار فلما كم وانزع كوني وا هاي أرس الرئيس نمافورة نمافورة هاي شيء هذا هو السكرتة شاء كوني وا أكون نمافورة أو غيره ما شاء الله تام إذا أردتنا هالجيل أو الرئيس الأمريكي يا هو كباتين نم نو كاتيجو زمان بس أنا كاتيجا سكير بمباه يا توا باهيم يا مو يا كايي سبوزا كاتيجا سنسو بمبروه يا يني تاول يا كومور يا نجلا حتى ليو نما بوه إلى ديم كومور يو بفايدة نما بوه إلى ديم كومور يو بدل ما أنا بس يم زايا يم لين إذا كومور زونا وميدي غابو كيلو سني شو عقب ديلا تسيسي يا هو بابا نرومي Gibanu est souverain, Ramokanangas ma souverain, et indépendant sur l'ONU, et Karambo Kananga dépendait de ma fumée d'Armajana, Nancy Akijin. Yabo, ou en roi Jikazaoleo, et ma waziro à Jikazao, ou en Ramokana, et Ezi, Yonjema, Yenzi, Kabati Tabu, Nyo sous contrôle, Roar Mazenzi Zausikini, Rinjar Mazenzi Kao, Nazunamba en Rouen, Nahumuata, Suzi, Mbayavusha, Manyas Damiri, et quand il y a un bouquin toujours roi, le médium de l'air en vieux, Haumeli et Dar es Salaam, ou moi en tant que cours d'autres Manyas Damir, Friapa, Nkadza, Nam, et quand on a fait des choses, on a fait des choses. Et quand on a fait des choses, on a fait des choses. Et quand on a fait des choses, on a fait des choses. Et quand on a fait des choses, on a fait des insécurité. Mais c'est Damir. Il y a un homme qui a été nommé. Quand tu as fait le ministre, l'homme du terrain.
on a fait une blague de quelqu'un qui a fait un blague de Mizambo. Chabadro de Mizambo. Et là, il y a l'union et au 4 novembre 2021, on a le courant ou à Kaibanaman de la Serma. Vous venez de Gina Hopoli, comme on dit la Serma, nous venons de la Serma, il y a eu un mois. Non, au Kalanagali, délégation présidentielle, il y a eu un armement tout comme on dit. C'est ça pour qu'on vienne voir Patrick. Ekaba numa ule soldiri zijiri, omdunga no hatuna Tanzania, uunguha,
uribalwa jabwanzali ya jobaya iko e Katari ya baya ya Iran ya ungua ya lumize Turki ema ubeka Tanzania wezitoze le hazijira mba kubahi ngariba yao eko mwalika joru lilianda ebe ba nuwa nuwa nuhindu watu wajika zao yoka na mwende sao ntingo mawaziri yezi nongo zenda hundu mamaza walmandwa jihada ya ungono walmandwa jihada ya o so watandu wa hima yao yavo warema koti na warema zikele kele waomba nuko mnyezi ujo ujua hila utungu patuwa wangu wa latimu umaringanti otajihezi omuiruma wile manda o ilatimu mshide fanye nusu ya rongo njema cha mtito kanti ya mserengama li hata nojirumili hata no hada ya wangu notushia wapasungu watisha wangu ukanyi hawa ya delegasyo yali Dubai na vunga mungu ya nadimia dea mungu mzima wangu wa hili de wa hee komerso me ministro ya latimu wende iho Dubai cha haju hapiski mwanza rege bije mwanza rege zimaliza kumori hai narihamwe mde zihamwe li ziwa pia rende zatu wano wangu wangu kwa tuwana hano wane haya mbali paske zile mwana u wano wangu tawa u zija tawa nwa tungu kinza na iho wangu wa tungu tizuwa jomba hau izo pia neze tabu neze nzaya no shito anulongu izo pia neze tabu neze nzaya hao izo pia nga zinjarme kadri ya emergency 2030 nehezi hezi Ashawala habangu fikiri ya ndi alole mrumishe Dar es Salaam shayengu somweshe sawahili kidogo kidogo wando ujufumu yono umezi wolo mwenji wando ujufumu na umezi wolo mwenji araisi wada ule ange mjufumu wa mama zati aye mtouzisa mfikirka we mdula normali ze kufuru zitumba uangazija yekendo komori mfikirka we mdula normali mfikirka we mdula normali mdu ya kansi ya utume mache ito maske mdula normali hajona haya mdula normali hajozi ya mita amshaje babi ya tili hali ilu delegasyon hulu delegasyon ngabu antropisi nda hu komori ita omali hata mbengo omali hedi umdu mdu eda hula mdu hula wa mdu walo dubengo estimoza edi ya jana na wa shayun luwaenda watinai delegasyo pandamana ya raisi mama zati kidogo kidogo eko suenshia tuwesha kautu wangu alo wemezi itwa wangu wa juhamoyo wangu wa fema tofaze wangu wana haya tindao wangu wa shahau tibu wana hao wangu wangu wa tu wana haya chao waliwa za kavanu leo enji zingi yo shamangu kena ukaya wano wangu wangu kwa mnye zingwa de hata watu wava na wakizisi wapi ya zenyumba Ani harikar na usami hii wa ambao kana wana mrengi rendele muhimu wa roho hapo basi. Mbwa wanko na ujamba kama la ila roho mbila uivivu tujo uwe manya nyumba nyumba uwe manya na gari wanko na mbila mnayo mbasi roho mbi yuzo malizahi wanga mjoso sisi ya wangu wawe helia hao na zoto wangu wangu wazona nga tajiri nga joo tajiri waha ujaje wano uja hawizi wanko wadulao enda wadulao tajiri walonu wabiyadizao wanu yo mbubanu ani ngobubanu antu wajuhu wabdurasulu na mnyalawi wala matajiraka wajua shawanu nutajiru hafla zidu zanzuambi nutajiru wawizi wa hafla subhanallah marababi nji mama zadi ranzida yo garjube hante ni hatu ranzida yo malezi kama manyasi tawe kawo haripara ranzida yo malezi manyasu ripara salamu aliku salamu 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 sal
Manya sabit malim na zile ho malezi reuni kwa mrongo ili ubaye mpango watu wale wengi. Awan dalian kwa samaha bago wakati gepeti jamu si januari kwa mpango. Endelea kwa sababu. Sasa ma namna naishi ya mama azazi ya mrongo ama mpango kuhakikisho yenuka ya raisi Tanzania mrongo. Ya kau ivala ya yamba mafumbu mgomina na hunde mafumbu mgoshenda harumajana. Yae imahutaji ya huwa komori harumaze mba wazonti nga depandeo na Dar es Salaam na hulu ramba nga sinantilo suveren, nga sinantilo independa, nga sinantilo na madhamana wa ifikirili yao hunu hata suzi mbayavushe ekali baya mdukartujo roha ngelazimu wa mruya rengenregi wa Dar es Salaam kwa juhamba kurda haufu la hoboha ya wazi mdua jinaizo kartuzamba manyasi. Ok, ya wawa ndanya shukuru ya wanikao mdogo uno, manendo kayava no niti kutajia o mandelio. Mandelio hamadina minaza zango hazi bilo kayana do emerijan. Kama emerijan, kinema nide wawo, yukawa mahadani wango hapizio wa himunda au mapare. Nandiyo mika mfaramba adi, unyorejio madezi. Mamani ngilile uwa nadia mungu ajedia u madezi. Wa kumori mwanda jina waji wa somi kwa kaya malezi ni niti ya chao ika ya povu adafo depa sawamu warenge niti ibine ya viroso na enamna ya nifa ya kukaya wanita arme emergency hawa nifa wa msomo handani donk awanga liwa kaya emergency ni handani ni wanada mwabidi wa somi wanjiansi ni wakali mundigo ya maagifa wakati huo nige haruma teknolojia cha antituka ya enema emergency nana reliwa tahabiliwa ni ratitanzazi waluka suhanayu cha ikim emergency ya hawa ya kodi narangaliwe njo raiti ni tanzani ya rongu wakuna ama katlozine kursa ani nisaidika wa kumori wa chota ya niti na fikirimbabi ya ni madhamana wa fikirimbabi ya ni namnaje tuhukua mandela niyo wato mtaha mashirika au wanada mwayona anichida kumori kigilekao uenda wa ujibuda hula ujawazi familia nimekitayari halimiti hati nima ani mwagodiji Amo nge antikukaya hama ilumika shichi Harmi siyaha Angale maisha magiro ya diwa waha Wangu kukisho wa Yolema peta kasunga mbaiki hala Kutena mna jie duke liwa na emerja Na mna jie imana hao, imana hangu Wa mda jina Yajoko wa mokaya wa mwanu wanu hakita Wala liyo kodi Ani manangwe utu shangela Pakutu mizi yuwa unakuwa na mokaya إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. نجم كنوشان جوامو حتى فكا الكيوبي ترموز الموزحاتو شانجي. يقول جو يمجي لا يوم شانجي. أبوك يوبك إنرجاكو يجلس على الميت هربوز ما سنوزحاتو. أمي وشانجي ما بدي كده وفاكت يزلما أمي دوبا كدوما نجام أبوك يوبك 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 Yesu barika ila beka hatuan. Kwa jadani zimu, kwa ya mana jamu. Ya vo, ikika ujani shanji, harumi zimu moza hatu, jani, yusha mnizu nga tau nika. Karna ushanje, ndara maume yati ya kodi, ara azu kari shanji. Makikula yungu mulu wa handani, handani. Ndo, ikikani ya miha o, harumi zimu nga uchina. Ikaba handa zinga nishio, rizu nga tisoma wa nishio. Wajishanji randi, enge wa kondali yadu. Ndiwa dina, washanje ilo mbilosono atikokaya emergency ya fawa atikokaya raham chido wakaya ili emergency ya kuzi doko ili manuko na kalanzani ni ngeze ili nilangayu wakati hili sa na rujimbalisha itishi lukaya ani era iti Tanzani wola zina hamwe nisi hake kumwa na vya kudaru mbo ya yomena naila ili ya shirizi zize ya namuwa ni magwamanao hakukaya
Marabe benji mwanyasi ranzidai ho malezi wa jitamka harma umpango hatu wangalda tukufu wa he ye Facebook FM ya ho ye kawa swili harma wakati amanda umu si wa swili omiso wa ho umpango wa hatu ili ngarjoba ya hiduskuri ya son excellence rais kolena za lasumani harma hiduskuri pandamu wana yetekeleza harma zentiza imarati za mtanganyo za kiarabu ranzidai ho Dubai narabushili. Le choix qui a été porté sur les Émirats Unis a toute sa pertinence, dans la mesure où nous constatons que votre pays père, que le pavillon comorien enregistre une entrée hebdomadaire de plus de 2008 qui a tenu sa parole. Les Émirats Unis ont entrepris depuis quelques décennies maintenant son colis de tous pour se rendre compte des Émirats Unis. Ainsi, je voudrais saisir l'opportunité pour votre implication et votre dévouement dans beaucoup de domaines, pour la relation qui est entre notre pays et que nous pensons qu'elle va se renverser dans l'avenir. Le suivi de cette question, vive la coopération bilatérale entre l'Union des Comores et les États Unis. Je vous remercie. Marwa Minji, Fahamata Raïs, Jumwa et Duskuru. Ika ondu ya tekeleza, ama nuli ya juka za kifu mpangu wa hatu, na utasamaha, ika kardashidu pa santonto mko sikwala wenu, hawka mkinisha wakana, ni harma onduru wa kishari. Ika rasuli harma ya akhiri ya mpangu, Abdul Hassan ajikubalia paro ago, raisi direktor wa Facebook FM, onfwan, sumumu mbila bahati na nono na hikma wa wanuika ondu ya jundao, raisa mida Abdul Muhammad Sambi ajikubalia paro Sambi, nana wajau rais mzamani governor wa siwa lanzwani makamu rais mzamani Muhammad Abdalla Muhammad Ahmed Abdallah Muhammad Ali Salih yajikbalia parwa Mamadou siwa bamba banurdini nano anrikao dualu harma udhulmif siu miujusemato bila shaka tangalia uwanzaya siwa tashia maghfira na rahima wabanika wandu wa jihunrawa na wamba mnyezi mungu ikuwa hanu wa jihunrawa wa jihunrawa harma ya rahima yae mimi Badru Dinamid Bwana Gamwakile Facebook FM nazida humupari blamenil ngamina makazi ngamuswani mwamana ese jamaa pia salam ikamnyezi mungu akubali ya rekemengo mwandikao dua jura zefia usiku maulu narjona na abange usiku maulu ranzile kwa sara runa daka mengo miraru ikamnyezi mungu akubali ya ese jamaa pia salam.